My name is Apostle James Kimani, and I thank God for this time God has given us. It's a privilege to be in a place like this where you can hear the word of God, where you can worship, where you can praise God. Amen. Yeah, I thank God for this platform, and I thank God for director and everyone who is behind this platform to see it is very successful. I really appreciate. Amen. Turn to your neighbor, tell your neighbor Jesus loves you. Thank you for coming. Amen. Yeah, for a few minutes maybe I want to share the word of God with you. And the topic of the message is about foundation. Foundation. Ama musingi. Musingi. Na niseme ya kwamba, nyumba kama hii, wakati ilikuwa inajengwa, iliwekwa musingi. So foundation, it is so important. Even in the life of a person, it is so important. Hata kwa building kama hii. Na wale walikuwa wanaweka ama wanajenga, they were so much concerned with the foundation. Kwa sababu hii nyumba haingeweza kufika mahali imefika without a strong foundation. Praise the name of the Lord. Amen. Na kwa hivyo, they were so much concerned. Now, I want us to hear the word of God that talks about foundation. In the book of Matthew, chapter number 24, verse 27. Everyone then who hears these words of mine, does them will be like a wise man who built his house on the rock. And the rain fell, and the flood comes, and the wind blew and beat on that house, but it did not fall because it had been founded on the rock. And everyone who hears these words of mine and does not do them will be like a foolish man who built his house on the sand. Verse 27, and rain fell on the floods, come and winds blew and beat against that house, and it fell, and great was the fall of it. The Bible talks about the message about a wise builder. And Jesus was speaking, telling people, a wise man or a wise builder is the one who hears the word of Jesus Christ. And when he hears the word of Jesus Christ, he do the word. And Jesus said that that person is a wise builder. He compared that person who hears the word of God and do the word of God and obey the word of God. He compared that person with a wise builder. Praise the name of the Lord. Na akapeana akasema ya kwamba, there is another person who hears the word like the way I'm preaching here. He hears the word. And people, you know, sometimes they celebrate, they can just stand on their feet. Na wapige shangwe na vigeregere wasikia wamesikia neno. Lakini, ukimfuata, unakuta ya kwamba, lile neno ni kama liligia sikio hii, limetokea sikio hii lingine. Kwa sababu, wakati alisikia neno la Bwana, hakuweza kulifanyisha kazi. Alisikia tu, na likaondoka. Na kwa hivyo, Yesu akapeana mfano na akasema huyo mjenzi
wakati amejenga nyumba yake, the waves ama upepo unapokuja, wakati unapiga hiyo nyumba inaanguka. Na diposa tumeanza kusema ya kwamba hata wale walijenga hii nyumba waliweza kuzingatia msingi. Kwa sababu huo msingi ndio unasimamisha hiyo nyumba inasimama. Bwana Yesu asifiwe. Na mmoja alisema ya kwamba no matter the taller the building is, if foundations are wrong, that house will collapse. Haijalishi imekuwa namna gani ama imekuwa mrefu namna gani, but that building will collapse. The reason why it will collapse, it is because of the foundation. Tell your neighbor, foundation. Now, if you read in the book of Matthew chapter number 16, verse 18, the Bible says, I tell you, Peter, and on this rock, I will build my church, and the gates of hell shall not prevail against it. Really, Petro. And the Bible says, Jesus told Peter, because Peter, God has given you revelation. You have understanding. Mimi ni nani? Juu yako nitajenga kanisa. Na milango ya kuzimu haitaliweza. Hallelujah. Na kwa hivyo, wakati alimwambia ni kwa sababu, aliweza kuelewa na akaweza kujua ya kwamba Yesu ni nani. Haya, tusome tu. Corinthians chapter 3, chapter number 3, verse 11. For no one can lay, Jesus Christ is a foundation. Wakati tunapo ongea mambo ya msingi, ni ya kwamba Yesu ndiye msingi imara. Kuna watu wanajenga maisha yao katika misingi mingine. Lakini neno la Mungu Paulo akasema ya kwamba hakuna mwingine anaweza kujenga msingi. Praise the name of the Lord. Ila tu yule ambao nimeweza kujenga. Kwa hivyo Yesu, Jesus Christ, is a strong foundation. And once we understand that Jesus Christ is a strong foundation, then we can lay, we can stand on that foundation and we cannot be shaken. Why? Because Jesus Christ is our foundation. And he said that I will build the church, and the church that I will build upon you, Peter, the gates of hell shall not be shaken. And it is my prayer today, ya kwamba Yesu akakujenge kwenye msingi imara. Ambia ya kwa jirani yako kuna msingi imara. Na huo msingi imara ukijengwa juu yake, hata kuje mawimbi na dhoruba, hata kuje changamoto za aina gani, wewe utabakia ukiwa umesimama kwa sababu umeweza kujengwa kwenye msingi imara ambaye ni Yesu Kristo. Wakati tunajengwa katika msingi imara, iwe ni katika biashara zetu, iwe ni katika familia zetu, wakati tunajengwa kwenye msingi imara, tutaweza kusimama. My brother, you can read for us 1 Corinthians chapter number 3, verse 10. Amen. The Bible says, according to the grace of God given to me. Paul was saying, according to the grace ambayo Mungu aliweza kumpatia, akaweza kujenga, he built a foundation. He laid foundation. Na wakati tunaingia hapa, unakuta ya kwamba we are laid on this foundation, this platform that we are, the word of God, tumewekelewa juu ya kwamba tukaweze kusimama, ili hata kukiwa na changamoto, kukiwa na challenges katika maisha yetu, hatutaweza kuondolewa. Si unaona jana vile kulikuwa? Lakini yule ambaye amekuwa laid on the rock, Jesus Christ, the foundation yake, hawezi kuyumbayumba. And Paul said, according to the grace. So he was given the grace by God to lay a foundation. Hata sahi unaweza kuinua msingi ambao watoto wako
watakuja kusimama katika huo msingi. Watoto wa watoto wako. And the Bible says, like a skilled master. Paul was a skilled master. He was very wise. He knew how to lay foundation. Hakuweka misingi kwa madawa ya kulevya. Hakuweka misingi yake kwa nini ingine? Bangi. But the Bible says he was a skilled master. Very wise. It is good to be very wise in your life. The kind of foundation that you are laying. Nashukuru umekuja hapa. Kwa sababu kuna mambo maybe una expect katika maisha yako. Kuna mambo unataka kuyafanya katika maisha yako. There is a foundation ambayo unaiweka katika maisha yako. Praise the name of the Lord. Hallelujah. And Paul said that a builder, I laid foundation. Niliweka msingi. The reason why sometimes, wengine tunakuta ya kwamba, pengine tuna struggle. Tunapitia mambo mengi, changamoto za hapa na pale. It is because of the foundation. Maybe that was laid by our forefathers. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Ujawai jikuta mwenye aliitwa fulani, kama yeye alikuwa ni mlevi, unakuta ya kwamba, because he laid foundation on that altar, or that foundation of drunkenness, hata wale wengine wanakuja, wengine wao wasiposaidiwa na Mungu, unakuta ya kwamba, they tread on that foundation. Are we together? Praise the name of the Lord. Hallelujah. Na unakuta hiyo misingi na wasubua. Kwa sababu pekine yule aliitwa fulani, he was a polygamy. Na sasa unakuta mtu is a genuine person. But what he is struggling with ni kuweza kuwa wake wengi. Ama madawa ya kulevya. Ama ulevi. Because the foundation that was laid, it was not the right foundation. Hallelujah. That's why God was telling the people of Israel in the book of Isaiah, chapter number 51. Tafadhali muangalie mahali mulitolewa. Katika ile kwale ambayo muliweza kutoka, mukaweze kuangalia huko ambapo mulitoka. What were the foundation? Wale walikuwa hapo mbeleni, the forefathers, waliinua misingi migani. Because Paul said, I laid the foundation. And someone else came and built on it. Kwa hivyo, kuna mwingine anakuja, hata sisi ambayo tuko hapa. Kile tunaweza kufanya sahi. It is a foundation we are laying. And other people, our children's children, they shall come and build on it. Uliza jirani yako, unajenga msingi gani? Msingi wako ni mgani? Where have you come from? Hallelujah. Once you understand that, then you know the foundation that you are going to lay. Wakati nilielewa, kule nilitoka, and the foundation that were there, I started crying to God. I surrendered my life to Christ. Nikaambia Mungu ya kwamba, I don't want to walk on those foundation of my father. Baba yangu alikuwa mlevi. Na it reached a point where wakati niliangalia nikaona pana, though he died, nikaona those are not right foundation. And I decided to lay foundation. Na nikaweza kusimama katika mwamba ambaye ni Yesu Kristo. And the moment I made decision and I gave my life to Christ, nikajua ya kwamba nimeanza kujenga katika msingi mzuri. Ambao ni Yesu Kristo. Maana ukianza kujenga katika msingi mzuri ambaye ni Yesu Kristo, Yesu atabadilisha maisha yako. Yesu atabadilisha karakta yako. Yesu atabadilisha kuongea kwako. Yesu atabadilisha hata kutembea kwako. Unaona wanafunzi wa Yesu, wakati Yesu alishikwa, wanafunzi wake, their character was like Jesus. Hata kutembea kwao. Na Petro akaulizwa, na wewe umekuwa mwanafunzi wa Yesu. Kwa sababu, hata kutembea kwako, hata kuongea kwako, hata vile unafanya mambo, ni kama Yesu.
So they were laid on that foundation, strong foundation. Kile kinafanya mambo unakuta ya kwamba mengine yanaanguka. Kwa sababu huenda hayajakuwa laid katika msingi ambaye ni Yesu Kristo. Na niposa tunapaswa kuangalia. Kwa sababu kuna mambo mengine unakuta ya kwamba katika maisha. Kwa sababu ya misingi ina control maisha ya watu. Ina control their lifestyle. Vile ambavyo wanaishi. Misingi hiyo inasema huyu hawezi kupita hapa. Hata kwao hakuna mtu anaweza kununua gari. Hata kwao hakuna mtu anaweza kupata kazi. Those are the evil foundation. But today, we must break those foundation. Every evil foundation that controls your life, we break it in Jesus' name.